All right, let's now get into politics. Leaders from the National Super Alliance concluded their two-day tour of the Meru and Tharaka-Nithi regions, asking residents to bank on NASA to deliver desired changes. Let's listen in to what some of the leaders had to say during that tour before we get into a discussion with political analyst Dunstan Omari. Kama vijana nakwenda kufanya interview ya kazi, jina yako ndiye itaamua kama utapewa kazi hiyo. Uwanja wa Isiolo pale tutaupanua ili wakulima wa miraa wao wanaweza kubeba miraa yao directly Mogadishu. Tutaongea na president mpya anaitwa Farmajo ambaye tunamuelewa. Ndugu yetu ambaye anaitwa William Ruto anapenda kusema Mudavadi, Raila, Kalonzo, Weta wanatafuta uongozi. That is true. Tunatafuta uongozi. Na yeye anashikilia nini?